Hili, mimi naitwa Dr. Liki. Kitu ya kwanza nitaongelelea hii mambo na religion, ya? Sasa, nitawaambia, kama Biblia inasema, your body is the temple of God. Mbona uende mtu akudanganye nyota yako. Mara mandugu zako wanataka kukuua. Shenzi sana. Nasema hivi, Waislamu ni waumini ya ukweli. Na si tafadhali, mimi ni Mkristo na nimejipea red card leo. Mimi ni Mkatholiki lakini nimejipea red card. Sababu gani? Sisi, every Sunday, sadaka, pesa zinaenda Rome. Na sisi hapa tunabaki tukiteseka. Hatutakubali. Na nimemaliza hiyo, mambo na kanisa. Naenda kwa unga. Utaniongeza dakika moja, Mr. Speaker. Naenda kwa unga. Mr. William Samoei Ruto. Nikisema William Samoei Ruto leo ni Zuena ule. Mukisikia wimbo ya Zuena ule wa Tanzania. O Diamond akimba Zuena. Zuena hapa Kenya ni huyu William Samoei Ruto. Huyu jamaa amebadilika sana huyu. Jamaa anakuja anawaambia unga ni 150. Gas nimeshukisha. Mara o serikali inataka hawa watu wanafanya kwa public sectors mshahara yao ikato 3%, mambo nao si takataka. Nawaambia kama mtu polisi alichukua loan na kwa payroll, hao polisi hao wanatukimbiza siku za maandamano, hawa wako kwa payroll, wanakata salary yake inaenda kwa loan, 3% imeenda, NHIF imekata, NSSF imekata, yenye ujui utazeka lini uanze kukula hizo pesa. Alafu wanakuambia hizi nyumba utaishi for 15 years, alafu hii nyumba itakuwa yako. Na hii unga alituletea inajita umi. Hii unga ya umi. Nani amekwambia hiyo unga iko sawa? Ukikula hiyo unga, uko na uhakika utakaa zaidi ya 15 years yenye nasema ulipe hizo nyumba, ndio ukae kwa hizo nyumba. Mr. Speaker, nikimalizia. A wise man or a wise woman, ufikirie kwamba death mortality rate ni 45 years. Ukipita hiyo unakula bonus. Na saa hii mzee, uko 45 years na ukai kwa hiyo nyumba ya Ruto. Na ulipe for 15 years, utaka. Who is the guarantee? Utaka 15 years na hii unga anatuletea. Na hii maisha, hii gharama ya maisha. Maisha ni ngumu. Wa Kenya tuchangamkeni. Asante sana.